wewe nilikwambia vizuri ufanye agriculture ukakataa. Ungekuwa sasa umepanda groundnuts kama hizi tunakula. Unaniambia unataka kufanya CRI. Wewe na hii nywele yako unaweza fanya CRI? Wewe unajua CRI? Wewe dad, hakuna mali nywele na kujania na masomo. In 21st century, mavazi ya ndani. Mimi nakuambia wakati unalala usiku, mimi nimeamka saa 10, kabiblia na kachambua na kachambua. Siku hizi tunaziload kwa akili. Baba, wacha hivyo unasema, wacha tu tumadechuo. Utaona vipi nikitoka huko mtaa. Nakwambia nitakuona kusomea Biblia bila kusoma mahali popote. Wacha na ma preachers sijui nini wanasoma kwa Biblia. Sisi ni wale 21st century generation. Sasa mzee nakuambia ufanyaje? Ka una burning issue. Nakwambia sisi ni wale ma genius. Wenye umebaki wale wachache. Soka kuna burning issue ama swali yote unahusiana kwa Biblia baba. Wewe niulize, nitakupa jibu ujui Biblia. Ehe. Kwa Biblia, baba ya Yesu alikuwa ni nani? Baba ya Yesu, Joseph. Wana wakuja mzuri sana. John 11:35 inasemaje? Kwa Biblia hiyo hiyo. Uzuruza maswali gani? Yesu akalia. Nataka uniambie, Yesu alikuwa na wafuasi 12 na wote walikuwa wanaume. Mbona hakukuwa na mwanamke hata mmoja? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Yesu alilisha watu 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili. Nataka unitajie majina zao. Andiwe kile wako na sababu kimo vya chinchu. Sasa unaenda? Yapi majibu?